Oya, mama miss. Wewe. Mtoto wa Mayoga. Sindi yako ni nini? Unanipigia mlango nje nimekuwa walika lako sikuizi. Hapana nilikuwa nimetaka miss. Sasa Messi ukimtaka unakunja na funjo kwa nyumba yangu. Sasa ona venye umenifanyia mlango. Pale kwenu hata yani mfano wa mlango kama hii isipatikana. Yani sasa ni nini umefanya sasa? Pole. Okay, Messi hayuko. Alitoka tu kitambo tu hayuko. Kitambo? Eh. Sasa kutenda aje kuzungurikwa kumetokea ni kazi fulani kwa juu. Wewe unajua kwenye mnakutananga na rafiki yako Messi, endo mtafute huko lakini si kunja kunipigia mlango kama mtu alikalako. Pole. Nimejua ni sawa. Nimejua mlango ni ni sawa lakini lazima nitafutane na babako. Ai, nimwambie kazi yenye unanifanyia hii. Umekuwa mtoto mtukutu siku ni kama unafuta bangi siku hizi wewe mtoto wa mjomba. Hapana. Ni nini? Niwaache. Unaona? Na ulu kofia mnafavaa ulu. Ni kama ndilo luko ndilo mnaficha. Sinema, hebu toka. Toka kwangu. Mimi hata si enjoy nitafanya aje. Huyu mtoto wangu najaribu kumwambia angalie marafiki. Aski ati Koranjo, sijui nani. Sasa ona hii tabia. Ona mtoto kenya amenifanyia mimi. Sasa hii nitaanzia wapi kweli? Kweli watoto tutaona shinda. Sasa hakuna shinda. Itombe na nioa, itombe na nioa. Mess. Coragio. Oi. Tumbe na niua. Eh? Tumbo. Eh? Tumbe na niua. Boja. Unajua size tu nimekuwa kwenye. Bwana jana unajua jana hakupika. Eh, nikaenda kuiba miogo za cheese. Ma. Mess nilikuambia, Eh, sijua tizo, sijua kaka hivi kwanza. Ya kukaa, ya kukaa. Wanasemanga tumbo ikikuuma unakaa hivi. Weka hivi kwanza nikuonyeshe. Alafu unajua nini eh? Unachukua nyazi eh? Ile refino anafanyaga hivi. Hivi. Sasa. Mimi nilikwambia hizo megonza kula kwa ngoja kwanza. Ulichukua za nani? Cheese. Eh? Nienda kwa shamba cheese huko nikakuta miogata sijui ni za kuchaga, sijui ni za kukula. Ngoja. Cheese huyu moja urudoma kalamu. Eh? Lakini bado tu unakuwa na ujiga. Nilikwambia tu cheese ni kusema nini? Eh? Muganga kwa hiki jiji? Sasa hiyo ndio kunisaidia. Kaka. Nilikuambia cheese ni mtu mbaya, lakini sasa na mama yako amejua? Bwana acha sina nguvu hata kuongea. Sawa, nakuja. Kiasi. Hey! Alienda anje, alianzia hapo wapi? Nimekuwa hapa hivi mkanifukuza kweli nione. Wewe ndio umempea. Hizo. Hapana. Eh. Ako huko kwa mandizi huko? Hapo wapi? Mtoto wangu. Ni nini? Hebu amka. Hebu nisikie hapa kinjana. Hebu sika hapa. Ni nini? Ongea. Nini? Wapi?